Now, I'm here to tell you that ODM faked the Raila sickness. They had their own interior motive. They wanted to do, I think, a research to understand better about how dead their party is. Now, I want to take you through two reasons why I think they came up with this shit. Number one, they just wanted to know if people still love Raila Odinga. If that fame, if that name Odinga is still there, and if actually people can sympathize and be with him. You remember what happened in 2022? They came up with claims, oh, Uhuru gave Raila Odinga pombe, Raila kasleep akanguka, oh, he was very not okay, blah, blah, blah. That's what they are good at, making drama and issues and shows. That ODM is like Clovis Malala. They can give you a play and act on it actually. So they just wanted to know if actually people still love Raila Odinga, if that love is still there. But they got the negative result. They are so much surprised of whatever happened because they know fully well that Kenyans are not into it. They are not into this kind of games. That party and the popularity of Right Honorable Raila Odinga is dying slowly every day. Number two, they just wanted to send a message to William Ruto's camp that, you know what, we were to sign a memo. We were to discuss about something. We were to form a coalition. What is it that taking so long to do this? What if this Mzee will not be around? What will happen of ODM and the team? So they wanted to send a message to William Ruto and tell him, bro, Hassan, can you just make things work right moving forward? Because the 2027 is just near. We want to start now campaigning and doing the right thing. We are not going to be talking about housing project and other things. Let's come clear on the ground. Let's form up a coalition. Let's come up with MOUs and let's sign things here and there as like we signed during the handshake and move forward. Because ODM needs Ruto to survive, just like Ruto needs Baba to survive. Those are the kind of politics that are being played in this country, and that's how funny it is. But I also want to tell ODM team and brigade, you see this kind of funny games that you are playing, moving forward, you might be exposing yourself or also putting yourself in a very funny corner. Because when you are joking with William Ruto, like what you have faked about Baba's illness, and now he has also known that people hate Baba. Majority of the people doesn't love him. That's the truth. And people also are getting out of ODM. So he might as well not sign any MOU with you. He might not even agree to the terms and the conditions, the things that are going to do. You know, sometimes you can be a woman and feel like a man loves you that much. Now, instead of you reciprocating, you want to go after him. Kujua anadate nani, why is he cheating with one, or whom is he cheating with? To some extent, you find out that that man has found out you don't trust him. You don't have time with him. Now you have got your own interior motive. That's what happens. No, at the end of the day, William Ruto together with his brigade and his sycophants will realize that, oh, ODM is as good as dead. Now, there is nothing else we are going to sign with him. They will sideline themselves. They will not sign those MOUs. And that's what I thought. Maybe, okay, nimetoka kuchuna skuma. I'm going to prepare skuma and eat. Have a good day. But that's what I think, that ODM wanaji-expose, because you might think unacheza na William Ruto and his team, you are as well exposing yourself. Now he has known that even ODM haipendwi, and even the core principles, and let's talk about the like-minded people, the like of Babu, they are getting out of the party. So unataka kusain MOU na nani? And let me tell you, if William Ruto wants to be a president for the same, let's say by 2027, he can, by stealing the election, because he's the president. He can do that. He can fix up those things. After all, he's the one who has appointed the chairperson and the commissioners, so he can do that. So to ODM, I can tell you, you are as good as dead. Okay, welcome. Kwa majina naitwa Calvin kama mnavyojua, na leo nataka niambie tu wa Kenya ukweli. Hii mambo ya Raila Amolo Odinga ikikuwa imetrend sana. Eti Raila ako wapi? Raila sijui wengine wanauliza eti Raila ako wapi? Raila sijui amekufa, sijui Raila ni mgonjwa. Nataka niambie tu wa Kenya ukweli. Ukweli is this, Raila naye ni mgonjwa. Raila ni mgonjwa. Raila ni mgonjwa.
Raila ni mgonjwa. Take that on your mind. Kuwa na hiyo akili eti Raila ni mgonjwa. Raila si eti sijui nini. Raila ni mgonjwa. Nataka nikuambie ukweli. Ama nataka nikuambie sababu eti Raila ni mgonjwa. Wakati Albert Ojwang alikufa. Nani wa kwanza kusema ati Albert Ojwang alikufa? Sirigiji. Rigathi Gachagua ndiye alisema, si ndio? Haya, tena hii ya pili. Kama unataka kujua ukweli, Rigathi Gachagua alisema vizuri. Raila ni mgonjwa. Alisema vizuri Raila ni mgonjwa. Na Wakenya wanasema eti sijui nini. Bana, tusidanganyane bana Wakenya. Raila ni mgonjwa. Hakuna kitu eti Raila si mgonjwa. Raila ni mgonjwa na ako Germany anatibiwa. Ako huko Germany. Kama unataka kumuona, enda Germany, panda ndege, uende Germany uende muone. Na hii mambo ya PR eti mnasema eti Raila si mgonjwa. Kama unajua Raila si mgonjwa, tuambie Raila ako wapi? Kama unajua Raila si mgonjwa, tuambie Raila ako wapi? Tuambie tu Raila ako wapi? Kama si mgonjwa, tuambie tu Raila ako wapi? Lakini mimi kenye najua ni ukweli ni kwamba Raila naye ni mgonjwa. Hata mtu anasema eti Raila si mgonjwa, eti hizo ni propaganda, eti mara si atuambie eti Raila kufe, but kenye tunataka kusema tu ya kwamba eti Raila naye tunataka kuambia tu Wakenya eti Raila naye ni mgonjwa, lakini anatibiwa. Ako matibabu huko kule Germany. Yeah. So I just want to tell Kenyans that Raila ni mgonjwa. Tumuombe tu. Tumzidi kumuombe, akisha recover akuje, kama arudi tu Kenya, aendelee tu na venye alikuwa anaendelea. Unaona? Na hii mambo ya one term two term, nataka niseme hivi. Kusema tu kweli, one term movement I don't see if ni kama ni strong sana. Juu kwa sababu hebu niambie, kama Matiang'i ashatoka kwa one term movement, Matiang'i alishaenda. Martha Karua anataka kusimama. Watu wa one term wamechanganyikiwa kabisa. Wamechanganyikiwa. Na mimi nakwambia tu kweli, before 2027 one term haitakuwa. Hiyo mambo ya one term haitakuwa na itakuwa imeisha. Hiyo mambo ya one term ungesema eti one term is real, eti one term is unstoppable. Bwana Rigathi Gachagua, I want to tell you this. Before 2027 hiyo mambo ya one term yako itakuwa imeisha. Itakuwa imeisha. Juu hamuna mwelekeo, yani hamuna agenda, hamuna agenda ya kutosha, hamuna nyinyi kazi yenu mnataka tu Ruto atoke. Ruto akishatoka mnataka kuweka nani? Hamjui. Na hata mnataka niambie tu pia wakisi. Hii mambo yote mnasema ati Fred Matiang'i is the fit for president. Bwana Matiang'i hakuna mahali anazaenda. Na zile votes hakuna totally hakuna. Hakuna mahali Matiang'i anazaenda, ni ukweli. Tusidanganyane, hakuna. Na hata Gachagua wewe pia huwezi simama, huwezi simama. Constitution inasema until 10 years huwezi simama. So hii mambo ya one term eti opposition hakuna, imeisha. Opposition imeanza tu kuisha na itaisha hivyo. Na kesho utasikia Kalonzo amehama kwa one term. Utasikia Martha Karua amehama kwa one term. Na one term itakuwa imeisha hivyo. Before 2027 itakuwa imeisha hivyo. So sisi kama wale wa the government tunasema tu ya kwamba ati the only president ama the only person who can lead this Kenya is only William Ruto. Nandana anybody. Hakuna mtu yeyote, ni William Ruto. Ni William Ruto. Kusema tu kweli ni William Ruto. Hebu niambie, hakuna president ajai support ni sports. Ruto alisimama na Harambee Stars hadi dakika ya mwisho. Tena akasimama na athletics hadi dakika ya mwisho. Alafu ndio kusema Raila nini Ruto ni one term.